ndio sahihi. Is an indication kwamba kuna ile iliyoharibiwa, kuna ile waandishi walifanya kazi yao, lakini kuna ile moja iliyokuwa ya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila aliyesoma Torati iliyo sahihi, endelea, na Injili iliyo sahihi. Na vile vile inaonyesha katika Injili kulikuwa na matatizo. Ile watu wanasema leo kwamba wako na Injili, Mwenyezi Mungu anasema kama Mungu, na siku hiyo ndio atakaponadi, wako wapi wale kuniwafanya kuwa waungu badala yake? Siku hiyo Yesu pamoja na wewe nyote mtakuwa mnangoja sauti ya Mwenyezi Mungu, na wote mtakuwa mnangoja kusimama mbele ya hukumu, kama jinsi ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na kutimiza utabiri aliyokuwa ametoa na bigisha ya kwamba atakapokuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu. Kwa ajili naona kuna maswali mezani hapo kwenye pamebaki, tamalizia kesho inshallah. Sasa mimi nianzie wapi? And Jesus is coming soon. Kwanza wazee wa kanisa muandike pale nje kesho, Jesus is coming soon, kwa sababu atashukia hapa. Somebody say hallelujah. Nikagundua hiyo ni story. Huko nikapata Yesu yuko. Kwa hivyo mimi sina haja ya kwenda huko. Mimi nitoroka kunguruma huko. Siku hizi naongea, angalia nilipokuwa naongea kama Muislamu sijakooa hata mara moja. Huko nikutafuta tu hata kuharibu huko. Kidogo tu yote hiyo Yesu alinitoa huko akaleta huko. Sasa hivi niko sawa kabisa. Na nina uhakika namfuata Yesu. 23:43 Luka. Anasema, hivyo Yesu aliniwachia. Yesu akamwambia amina na kuambia. Yesu akamwambia amina na kuambia. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu anaenda peponi, Waislamu tunaenda peponi, Wakristo wanaenda mbinguni. Na ukirudi kwa Biblia unaambiwa mbinguni in the skies. You just float away like the skies float away. Wakati jua imekuja. Jua ikija clouds zinapotea. Na lugha ya Biblia inasema huko ndo mbinguni. Mbingu ikawa anga, ikafika jioni, ikapotea, ukaingia giza. Sasa ndugu yawe wewe mama kanini, Yesu anasema anaenda peponi, Qur'ani anasema Waislamu anaenda peponi. Na hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia au kwa gazeti. Sio hata kwa Biblia tu, hata kwa gazeti. Na hata kwa hiyo bagi yako kwa makaratasi ndio umeandika. Hakuna mahali imeandikwa Wakristo anaenda peponi. Pengine uandike saa hii. Hata kwa hiyo vitabu zenu hapo. Kwa hivyo uliza swali lako kwa mada yenye kwa sababu ina uongozi. Sasa wewe kama unakataa, you are just tunaishi wa kwanza. Kulikuwa na mjomba wako mmoja anaitwa Abu Jahal na mke wake. Sasa uanze wewe, you are not making history. Na hata mimi nilikuwa huko kama tu wakina Hamza na wakina Omar, wakina Salima. Walikuwa huko tu wakipinga, unapinga mpaka unajirajua tunapingua. Sasa ndio huyo roho wa kweli. Huyo roho wa kweli. Haijasema mtu, haijasema Roho Mtakatifu, imesema huyo roho wa kweli atakapokuja. Ukiangalia katika Ezekieli 18:20, usiende huko msomaji, tunaendelea na hii. I cannot misquote it. Na nikimisquote wa Kristo kwa hapo atasema nimesema uongo. Ezekieli 18:20 nasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mtu hata uwawa kwa ajili ya dhambi ya mwanawe, wala mwana hata uwawa kwa ajili ya dhambi ya baba. Lakini naanzia wapi? Roho itendayo dhambi. Kwa hivyo inapotaja roho is talking about a person. Lakini ikisema Roho Mtakatifu ina differentiate from these other roles. Sasa hapa nasema huyo roho wa kweli atakapokuja atawaambia. Sifa ya mtu kusema au sifa ya kuambia, anasema kwa kutumia nini? Kisha hata sema chochote isipokuwa ile anayosikia. Mwenye kusikia na kusema ana sifa mbili, ana masikio, ana kinywa. Sasa ili siwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye alikuwa akisikia wahai na kisha anasema aliyoambiwa, kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema kul, sema. Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, anaamrishwa, anaambiwa. Katika Qur'an 53 Mwenyezi Mungu anasema haikuwa haya anaosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa hivyo sisi Waislamu tunasema huyu roho wa kweli anasikia na anasema, kwa sababu ana masikio na ana kinywa. Sasa wewe tusaidie, hiyo masikio na mdomo wa Roho Mtakatifu iko sehemu gani ya mwili huo?